اللهم يا مؤنس القلوب ويا ساتر العيوب ويا كاشف الكروب ويا غافر الذنوب ويا عالم الغيوب ويا مبلغ الأمل المطلوب، يا من ملك رقابنا ويا رجاءنا عند شدتنا ويا مؤنسنا في وحدتنا ويا راحم عبراتنا ويا مقيل عثراتنا ويا مجيب دعواتنا، إن كنا قصرنا عما أمرتنا وركبنا إلى ما عنه نهيتنا فبحلمك حملتنا وبسترك سترتنا، فبأي لسان نذكرك وعلى أي نعمك نشكرك، ضاق بكثرتها ذرعنا، فيا أكرم الأكرمين ويا منتهى غاية الطالبين ويا مالك يوم الدين، لا تحرق وجها بالنار لك كان ساجدا ولسانا كان لك ذاكرا وقلبا كان بك عارفا وعينا كانت لك باكية. إلهنا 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 أنت ملاذنا إذا ضاقت الحيل وملجأنا إذا انقطع الأمل، بذكرك نتنعم ونفتخر وإلى جودك نلتجئ ونفتقر. Si usiku wenye cheo umalizike una cheo, una fadhila kubwa. Wama adraka ma lailatul qadri, na kitu gani kitakujulisha usiku wenye cheo? Lailatul qadri, usiku wenye cheo, khairum min alfi shahr, ni mbora kuliko miezi 1000, yani miaka 83 na miezi 3 na wiki 3 na siku 3. Ukitizama hisabu unaona ni muujiza wa Qur'an. Unaanza pia kwenye fadhila zake kuja katika namba zisizogawika. Mwenyezi Mungu akasema tanazzalul malaika, sijauacha usiku huo ulioteremsha Qur'ani upite bure, ninawateremsha malaika. Maelfu na maelfu ya malaika wanateremka duniani. Tanazzalul malaika waruhu fiha, na Sayyidina Jibril ndo anauongoza msafara wa malaika katika usiku wenye cheo. Malaika wasiojulikana idadi yake, ikiwa ni 70,000, ikiwa ni 700,000, ikiwa ni 1,700,000, ikiwa ni bilioni 7, ikiwa ni trilioni 7. Mwenyezi Mungu anawateremsha makundi na majeshi ya malaika ndani ya usiku alioiteremsha Qur'an. Kuonyesha utukufu wa Qur'an. Sio malaika wowote, ni wale malaika watukufu wakiongozwa na Sayyidina Jibril alayhi salam. Ikisha akausema usiku huo salamun hiya, usiku huo una amani, hatta matla'il fajri, mpaka muadhini wa alfajiri adhini. Amani moja kwa moja kuanzia muadhini wa magharibi mpaka muadhini wa alfajiri. Ndani ya usiku huo kunakuwa na amani, kunakuwa na nuru, kunakuwa na ubaridi, kunakuwa na mvua, kunakuwa na baraka, kwa sababu majeshi ya malaika yameshuka duniani. Wama al-ibra lihadhihi al-kalimati Allah ta'ala, na nini ibra ya maneno haya Mwenyezi Mungu kutupa habari kuwa Qur'ani kaiteremsha katika usiku wenye cheo, ikisha Qur'ani kaiteremsha katika usiku wenye baraka. Al-ibra, mazingatio, al-kitabu alladhi indana hiya kitabun adhim, kitabu tulichokuwa nacho Qur'an ni kitabu kitukufu.
kama Mwenyezi Mungu alivyoanza na neno la himdi katika suratul Kahfi pale aliposema alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja. Mwenyezi Mungu anaanza neno la shukrani kuonyesha kinachoteremka ni kitu kikubwa. Alhamdulillah, shukrani zote ni za Mwenyezi Mungu, sifa nzuri zote ni za Mwenyezi Mungu. Alladhi, ambaye kwamba anzala alkitab, ameiteremsha kitabu cha Qur'an, wa lam yaj'al lahu iwaja, wala hakijaenda pogo hata kwa herufi moja. Makafiri wamekwenda mbio kutaka kukitia makosa kitabu cha Qur'an, lakini wakawa wanahizaya, wakahizika. Katika miaka 60 na 70 walikuwa wanasema, awali ya 70, jua limekaa stable, halitembei. Waislamu wakawaambia la, jua na dunia na sayari zote ni zenye kwenda kutembea katika manazili 28 ndani ya mwaka, na manazili ya kwanza yanaanza tarehe 21 Machi, yani tuko ndani ya mwezi wa Machi. Leo tarehe 11, baada ya siku 10 itakuwa mwaka wa jua umemalizika, unaanza mwaka mpya. Huu mwaka mnomaliza Disemba kuingia Januari si mwaka wa jua wala si mwaka wa lolote, ni mwaka umepangwa na mapagani kwa miungu yao ya kipagani. Mwaka ni ule sanatul qamariya unaoanza Muharram, na sanatu shamsia unaoanza tarehe 21 Machi. Ndio unaona nchi ya Uturuki, nchi ya Iran, nchi ya Afghanistan, Tajikistan, Uzbekistan zinasherekea mwaka inapofika tarehe 21, kwa sababu jua limeshazunguka katika manazil 28, na kila manazil moja inachukua siku 12 na nusu ama siku 13. Ndani ya mwezi inatembea jua ndani ya manazil mawili, nayo ni Shartin na Butin na nyinginezo 28 zote alizozitaja al-Imamu al-Ghazali. Wakastaajabu wazungu wa NASA wenye mateleskopu, amejuaje al-Imamu al-Ghazali kama katika mbingu kuna manazili 28 na zote kazitaja kwa usawa, hajazikosea. Na Mwenyezi Mungu kayataja manazil katika suratu Yasin aliposema washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdirul azizil alim. Washamsu, and the sun, tajri, move, na jua ni lenye kwenda. Washamsu tajri limustaqarrin laha, move on its way and on its points. Jua linakwenda katika njia yake na katika vituo vyake. Dhalika, huo, al-azizu, ni uwezo wa mwenye nguvu, al-alim, tena mwenye elimu kuliko kitu chochote unachokijua wewe, unachokifikiria wewe, unachokidhania wewe. Mungu ameliumba jua na akaumba sayari na akaumba galaksi. Katika kila galaksi moja kuna majua bilioni 200 na ziko galaksi trilioni 2. Hatujui Mwenyezi Mungu siri yake ya kuumba vitu vikubwa na vingi kama hivyo katika anga lake, katika mbingu yake. Hii kuonyesha Qur'ani haijenda jongo. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab, shukrani zote ni za Mwenyezi Mungu aliyemteremshia Mtume Muhammad Qur'an. Anzala alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja, Qur'ani ambayo haijaenda jongo, na Qur'ani ambayo inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, imeteremshwa katika usiku wenye baraka. Inna anzalnahu fi lailatil qadri, imeteremshwa katika usiku wenye cheo. Kwanza tukijue kitabu tulokuwa nacho, utukufu wake na kwa nini tunatakiwa tukiheshimu. Qur'ani haifai kuiweka chini sawa na busati,
sawa na makalio yako. Chukua japo kibati au kibao, uwe unaiweka izidi juu, ama katika mirfa au katika rafu, lakini Qur'ani siku zote, au katika meza kama hivi, iwe juu, isiwekwe sawa na makalio yako, isiwekwe sawa unapokaa wewe, ama uiweke juu ya mapaja yako. Na inapoanguka Qur'an, uichukue, uipanguse, uibusu, na kama una uturi uitie, kuonyesha heshima na adabu ya Qur'an. Na uwafundishe watoto wako namna ya kuheshimu Qur'an. Qur'ani yote ni muujiza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuteremshia suratul Fatiha. Suratul Fatiha ina aya 7 lakini haina herufi 7, na herufi 7 Mwenyezi Mungu amezichukua, amezifanya neno moja lenye maana katika sura nyingine za Qur'an, suratu Al-An'am. Na hizi herufi 7 ndio herufi zinotawala siku 7. Herufi ya kwanza ni alfau, inakamata jina la Mwenyezi Mungu. Alfardun, siku yake ni siku ya Jumapili. Mwenye kusoma jina la Alfardun siku ya Jumapili mara 284, akasoma wakati wa kutoka jua, baada ya salati dhuhuri, baada ya salati al-ishai, na saa 9:30 usiku, Mwenyezi Mungu atamkidhia na kumpa haja zake. Jina la pili ni herufi ya pili ni jim, nayo ni Al-Jabbaru. Jina la Al-Jabbaru linatawala siku ya Ijumaa tatu, nalo unalisoma mara 204. Unalisoma jina hilo baada ya ishraq, kuchomoza jua, baada ya salati dhuhuri, baada ya salati ishai, na saa 9:30 usiku. Mwenyezi Mungu anakukidhia haja zako. Jina la tano, herufi ya tatu ni Ashin, linakamata jina la Mwenyezi Mungu Ashakuru jalla jalalu, nalo unalisoma mara 624. Unalisoma jina hilo baada ya ishraq, baada ya dhuhuri, baada ya ishai, na saa 9:30 usiku unaposimama kwa ajili ya tahajjud mpaka 11. Baada herufi ya tatu, herufi ni ya 4 ni Athau, la kamata jina la Mwenyezi Mungu Athabitu jalla jalalu. Unalisoma mara 904. Unalisoma baada ya ishraq, baada ya dhuhuri, baada ya ishai, na saa 9:30 usiku. Mwenyezi Mungu anakukidhia haja zako. Jina la tano ni Adhau. Shin ni Jumanne, ni Athabitu ni Jumatano, na Adhau dha Aldhahiru jalla jalalu ni siku ya Alhamis. Unalisoma jina hili siku ya Alhamis mara 1100. Unalisoma wakati wa ishraq, wakati wa adhuhuri, wakati wa baada ishai, na saa 9:30 usiku. Ikisha jina la 6 ni Al-Khabiru, nalo ni jina linokamata, linoitawala siku ya Ijumaa. Siku kama ya leo unasoma Al-Khabiru jalla jalalu mara 724. Na kama huwezi kushika idadi, unashika idadi ya Ahlul Badri mara 313. Huwezi 300, unasoma mara 100. Yote Mwenyezi Mungu atakukidhia haja zako. Una haraka nyingi, soma mara 10 kwa hizo nyakati nilizozitaja, baada ya ishraq, baada ya salati al-Jumaa, baada ya salati al-Ishai, na saa 9:30 usiku. Na jina jingine ni Az-Zakiyu jalla jalalu, linasomwa mara 36 au mara 100 au 313, baada ya ishraq, baada ya salati dhuhuri, baada ya ishai, na saa 9:30 usiku. Hizi ndio herufi 7 ambazo hazimo ndani ya suratul Fatiha, lakini ndio zinotawala siku 7 na ndio zinokamata majina 7. Wanazuoni wanasema ndani ya majina 7 kuna sirrullahi, ismullahi al-azam, siri ya Mwenyezi Mungu na siri ya jina la Mwenyezi Mungu. Wanasema yule aliyekiita kiti cha Bilqis kutokea kule Yaman, kutokea Habash, Ethiopia ama Yaman, kuja Jerusalem kwa Nabii Suleiman, alikuwa kayahifadhi majina 7, anayasoma kwa time zake,
yakamuingia ndani ya mwili wake na damu yake, akawa haombi kitu ila chini ya sekunde kile kitu kinakuwa. Na sisi tudumu na majina saba haya. Mwenyezi Mungu atatujalia, tutakuwa mawalii, tutakuwa wacha Mungu, tutapata haja zetu, tutakuwa na makarama. Qala lahu ilmun min alkitab, Mwenyezi Mungu anatupa habari katika suratul Kahfi, akasema yule aliyepewa ilmu ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, ana saatika, mimi nitakuletea kicho kiti, hiyo arshi, kabla hujapepesa. Yule jini, qala ifritun min aljinni, alisema jini kwanza, mimi nitakuletea kiti kabla an taquma min maqamika, kabla hujasimama, hujainuka katika hiyo arshi yako, katika kiti chako cha ufalme. Nabii Suleimani alikuwa anataka kama kuinuka. Jini akasema, Nabii Suleimani akauliza, waman akhara, na nani mwingine anaweza kuleta makarama? Akaleta kiti cha Bilqis. Qala lahu ilmun min alkitab, akasema binadamu mwanachuoni mwenye ilmu ya kitabu, alikuwa ni mtiaji kahawa tu katika arshi ya Nabii Suleiman pale Jerusalem, Baitul Muqaddas. Watu hawamjui kama ni walii wa Mungu, ndio kaambiwa usimdharau mtu, pengine mtu ana makarama, ana miujiza. Mimi nitakuletea kiti, saatika, nitakuletea kiti kabla hujalipepesa jicho lako. Huyu alikuwa anatumia majina haya saba. Baadhi ya wanazuoni wanasema mwenye kutumia majina saba yalokuwemo ndani ya Qur'an, ambayo ya suratul Fatiha imeitwa sab'un min almathani, aya saba zenye kusifika, zenye sifa za ajabu. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anatuambia, man qaraa alquran, mwenye kusoma Qur'an, falahu 10 hasanatin bikulli harfin, huyo atapewa mema 7 kwa kila herufi moja. Ikisha mtume akasema, la aqulu, sisemi alif lam mim harfan, kwa ukisema alif lam mim ndo harfu moja, la, walakin al alifu harfan, ile alifu ni herufi, wal lamu harfan, na lamu ni herufi, wal mimu harfan, na mimu ni herufi. Unapata thawabu 30 ukisema alif lam mim. Unapata thawabu 30 ukisema Yasin, thawabu 20. Walilhafidhi, na anayehifadhi Qur'an, hata ikiwa ni aya moja kila siku au aya 3 au aya 5, akawa anamka usiku anahifadhi Qur'an aya moja au aya 3 au 5, falahu ajrun adhim, huyo ana ujira uliokuwa mkubwa. Mtume akawabashiria watu wa Qur'an, akasema, ahlul Qur'an ahlullah wa khassatuhu, watu wanaoipenda Qur'an, wakaishika Qur'an, wakaisoma Qur'an, wakaisaidia Qur'an. Ukimwona mtu anaipenda Qur'an, anaisoma Qur'an, anaisaidia Qur'an, anampenda mwalimu wa Qur'an, anampa pesa mtu wa Qur'an, ahlullah, huyo ni mtu wa Mungu. Wa khassatuhu, na Mungu kawaekea sehemu maalum, watakapofufuliwa watu wa Qur'an watakuwa katika stage lililokuwa zuri kabisa kuliko masteji yote siku ya kiyama. Watu watauliza, man ulaika, nani wale waliovaa maguo mazuri na wamekaa katika stage zuri na wanapendeza? Wataambiwa, hum ahlul Qur'an, wao ni watu wa Qur'an, wakiisoma Qur'an, wakiipenda Qur'an, wakiadhimisha Qur'an. Ndiyo tunafurahi ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna mashindano ya Qur'an ndani ya mastadium, ndani ya misikiti, ndani ya madrasa, ndani ya mitaa. Ni jambo zuri sana, ni jambo la kheri sana, na kila mwenye pesa yake akiisikia Qur'ani inasomwa ama kuna mashindano, apeleke zawadi, aseme ana min ahli alquran, mimi ni katika watu wa Qur'an, nitapeleka 10,000 yangu au 100,000 au 1,000,000 niingie katika watu wa Qur'an, ili siku ya kiyama niwekwe katika stage zuri ambalo Mungu mtume kasema, ahlul Qur'an ahlullah wa khassatuhu, watu wa Qur'ani
ni watu wa Mungu na amewaeka mahala maalum. Lakini asitoshe hayo, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anampa bishara, ikiwa tutadumu kuisoma Qur'an, ikiwa unasoma peji moja au peji mbili robo juzuu au peji 4 nusu juzuu au peji 8 juzuu, ikawa unadumisha na unaamka usiku saa 9:30, unakoga vizuri saa 10 kamili uko juu ya mswala. Hivyo ndio walivyotufundisha mashehe zetu na wanazuoni wetu, tuamke saa 1 kabla ya alfajiri tuisome Qur'an. Kwanza sali rakaa 2 sunnatul wudhui. Ukimaliza tu sunnatul wudhui, chukua Qur'an, soma karatasi 2 robo juzuu au 4. Usisome nyingi, isije ibilisi akakuingia ukashindwa kusoma. Ukisoma kidogo ukadumisha ni bora zaidi. Ikisha wakati mwingine utaongeza baada ya dhuhuri, baada ya asiri, baada ya magharibi. Lakini pale kwenye qiyamul layl soma robo juzuu, karatasi 2. Ukimaliza lete adhkari nyingine, endelea na sunna nyingine kuswali mpaka ikufikie muadhini wa alfajiri. Ufanye hivyo mwaka mzima. Mtume kasema, man qama fi jawfi al-layli wa salla rak'atayn sayaj'alu Allahu qabrahu nuran min nurihi. Mwenye kusimama usiku akaswali rakaa 2, akadumisha kuswali rakaa 2, basi akifa Mwenyezi Mungu atajalia kaburi lake liwe na nuru katika nuru za Mwenyezi Mungu. Ikisha siku ya kufufuliwa, atakuja malaika, atamwambia yule mtu kwa majina ya ajabu, kwa majina matukufu, mwalimu wa Qur'ani wa madrasa, shekhe wa Qur'an, msaidizi wa Qur'an, mfadhili wa Qur'an, anaisoma Qur'an, atapewa majina matukufu mawili. Wakati anafufuliwa ataitwa kwa majina mawili matukufu. Malaika atakuja kaburini kwake, amwambie, qum ya sayyidan wa sharifan wadkhulil janna innaka atiqul yawm. Qum, simama ewe sayyidan, bwana wa mabwana leo, wa sharifan, na sharifu. Wewe ulikuwa unaisoma Qur'an, unaishughulikia Qur'an, unaithamini Qur'an. Leo wewe si mtu wa kawaida. Wewe hapa siku ya kiyama jina lako ni sayyidan, ni bwana, wa sharifan, na sharifu. Wadkhulil janna, njia kwenda peponi hiyo hapo. Innaka, hakika wewe, atiqul yawm, umefutwa jina lako ndani ya milango ya moto. Allahumma ja'alna minhum. Tuishikeni Qur'an, tuisomeni Qur'an. Tumeisoma ndani ya mwezi wa Ramadhani, tuisumisheni miezi 11 inayokuja. Tuwasaidie walimu wa Qur'an, tuwasaidie mashehe wa Qur'an, tuwape zawadi wanaohifadhi Qur'an, tukamatane na Qur'an. Tunawashukuru marais wetu wa Zanzibar na Tanzania bara, wote tunawaona wanahudhuria kwenye mashindano ya Qur'an. Mwenyezi Mungu awape baraka viongozi wetu, awajalie viongozi wenye hikma, wenye busara, wenye kuipenda Qur'an, wenye kupenda mtume na wanaotupenda na sisi raia wao. إن الله تبارك وتعالى يقول وبقوله يهتدي المهتدون فإذا قرئ القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. استغفروا يا عباد الله إن الله غفور رحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز الحكيم:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم. وقال صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وقال صلى الله عليه وسلم: خير من يمشي على الأرض المعلم. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ninakuhusieni kama ninavyohusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusisitiza katika kutuelezea habari ya Qur'an aliposema: shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ulioteremshwa Qur'an ili iwe ni uongofu wa watu na kubainisha mambo ya uongofu na kuonyesha haki na batili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea hii Qur'an, akamwambia bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa nyakati za usiku ainuke ndio aisome Qur'an. warattilil Qur'ana tartila inna nashi'atal layli, hakika wakati wa usiku, hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila, hakika nyakati ya usiku ukiamka saa 9:30 usiku ukakoga vizuri ukakaa juu ya msala wako saa 10 kamili, Mungu anasema inna nashi'atal layli, hakika nyakati za usiku, hiya ashaddu wat'an, hakika kisomo chake kinatulia ndani ya moyo, wa aqwamu qila, na kinafahamika ndani ya ubongo wako kile kinachosomwa na kinachosemwa ndani ya usiku. Usiku umetulia, ubaridi unapiga, hakuna mazogo ya maredio wala ma-TV wala magari wala watu. Usiku umetulia, saa 8 mpaka 9, 9 mpaka 10, 10 mpaka 11. Bwana mtume anaambiwa asimame usiku na aisome Qur'an, na Mungu anamwambia kuwa usiku utakaposoma Qur'an itakaa moyoni na itakaa akilini. Hata umesoma aya 5 ama peji 1 ama peji 2 robo juzuu, zitakaa moyoni na zitatulia. Huo ni wakati Mwenyezi Mungu hajatuletea kitabu cha Qur'ani akatuacha katueleza wakati gani mtukufu wa kuisoma Qur'an, nao ni wakati wa maladaku au akhiru thuluthayil layli, masaa 3 ya mwisho. Ndio bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaambiwa aisome Qur'an nyakati hizo. inna nashi'atal layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila, na huo ndio wakati ambao Mwenyezi Mungu yanzilullahu fi samai dunya akhiru thuluthayil layli, anateremka Mwenyezi Mungu, anaziteremsha rehema zake Mwenyezi Mungu katika masaa 3 ya mwisho ya usiku, 8 mpaka 9, 9 mpaka 10, 10 mpaka 11, akhiru thuluthayil layli, zinateremka rehema zote za Mwenyezi Mungu. Wa yunadi munadi, na ananadi mwenye kunadi, naye ni Mwenyezi Mungu. ala man yad'uni fa ad'u lahu, je, yupo anayeniita nimuitikie wito wake? Sasa hivi saa 9 mpaka 10 au 10 mpaka 11, yupo anayeniita mimi Mwenyezi Mungu nimuitikie wito wake. ala man yastaghfiruni fa astaghfiru lahu, je, yupo nyakati hii ya saa 10 mpaka 11
9 mpaka 10 au 8 mpaka 10, anayeniomba msamaha nimsamehe. Ala man yasaluni fa'utihi, je, yupo anayeniomba haja zake za duniani nimpe? Mwenyezi Mungu anatuuliza, fayandhuru fil janna, ikisha anaelekea ndani ya pepo yake, anaitizama, la yara, haoni ndani ya pepo hiyo illa al-anbiyai, isipokuwa imejaa mitume, wal atqiyai, na wacha Mungu, wasiddiqin, na watu waliofikia daraja ya siddiqin. Ikisha anawaingiza ndani ya pepo ile wale ambao wameinuka usiku wakaswali rakaa 2 na wakasoma Qur'an na wakaleta adhkar. Leo tumekuwa wavivu wa kuamka usiku, tunatizama ma TV mpaka saa 7-8 za usiku, na mipira hata ikiwa saa 9 za usiku hatulali, tunasubiri mipira. TV zinawaka moja kwa moja majumbani kwetu. Wewe baba huwakatazi watoto wala mke wako kulala mapema, huwatizami watoto wako saa 4 ama 5 washalala, ili uwafundishe kuamka saa 10 kamili. Ugonge vyumba vyao saa 10, watoto wote waamke na wewe uamke na mke amke, ili mweze kupewa daraja kubwa peponi. Msiwe watu madhalili, mwe watu matajiri, muitwe masayidan na masharifa. Leo unawawacha watoto wako wanatizama TV mpaka 7 ya usiku na swala alfajiri wanaikosa. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatuambia, hakuna wakati anaochukia Mwenyezi Mungu kama watu kukaa baada ya swala Isha mabarazani nje wanapiga maporojo ya kidunia. Mwenyezi Mungu anachukia kweli kweli. Baada ya swala Isha, rudi nyumbani kwako, sikiliza taarifa za habari, kunywa chai na watoto wako na chakula, tizama mabuku yao, waulize mambo yao, uhakikishe saa 4 nyumba nzima imeshalala, ama saa 5, wasizidi hapo. Na sote tulale mapema ili tuweze kuamka saa 9:30 ama 10 kasorobo ama 10 kamili, saa 1 ambayo Mwenyezi Mungu anapiga kelele, anatuita, iwe sisi tumeamka tunamuitikia wito wa Mwenyezi Mungu. Ukifanya hivyo, kaburi lako litakuwa na nuru. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'an, anamuuliza mja mwema ambaye alikuwa anamka usiku, anaswali, anasoma Qur'an, kam labista fi qabrika sinin, wewe umekaa miaka mingapi ndani ya kaburi lako? Pengine amekaa miaka 1,000,000 au miaka 500,000 au miaka 100,000 au miaka 1000 au miaka 100. Yule mja mwema alikuwa anamka usiku, anaswali rakaa 2, anasoma Qur'an, adhkar, anamuomba msamaha Mwenyezi Mungu, anamwambia Mungu, ya Rabbi, Mola wangu, labistu yauman au ba'da yaum, mimi nadhani nimekaa siku moja au nusu ya siku, siku haitimii kwa hizi raha alizoziona umkaburini, sitaki hata kutoka ndani ya kaburi. Huo ni muujiza wa kaburini. Wasiokuwa Waislamu wanadhani kuna kulala kaburini, wanadhani kuna mambo mengine, ati wanasema Mungu mlaze mahala pema kaburini. Kaburini hakuna kulala, kuna raha na kuna adhabu. Mtume anasema, alqabru imma rawdatun min riyadil janna au hufratun min hufarin niran, kaburi ima bustani katika bustani za peponi au mashimo katika mashimo ya motoni. Wa na'udhu billahi min dhalika. Mungu atuepushe na hayo. Tusimameni usiku, makaburi yetu yawe na nuru. Tusimameni usiku, tuitwe masayidan na masharifan. Tusimameni usiku, tuweze kuitwa watu waliowekwa katika mahala maalum. A'udhu billahi min. Jambo jingine nisisahau, tunapoamka usiku tumuombe Mwenyezi Mungu mambo na matatu. Mtume kasema, idha sa'altumullaha fas'alu jannatal firdausil a'la, mtakapomuomba Mwenyezi Mungu muombeni pepo ile ambayo nitaingia mimi, kwani hakuna neema siku ya kiyama kama kuona uso wa bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ikisha idha sa'altumullaha fas'alul afwa wal afia, mtakapomuomba Mwenyezi Mungu muombeni msamaha na afya.
Hii afya ni muhimu sana. Ukiwa na afya ndio utaweza kuinuka usiku ukaswali tahajjud ukamwomba Mwenyezi Mungu. Leo duniani kumeingia maradhi mengi kwa sababu mavyakula tunokula yamejaa sumu na makemikal. Majiwe kwenye figo, uric acid, arthritis, sukari, pressure, miguu, kupoteza nguvu za kiume. Yote haya maisha yetu yamekuwa mabaya na ulaji wetu umekuwa mbaya. Tumuombe Mwenyezi Mungu pepo na afya na msamaha insha Allah. Tutakapokuwa tuko hali hiyo, hatuna budi tujitibu. Mtume anasema jitibuni kutokana na mizizi ya ardhi zenu. Tujitahidini tule vizuri, vitu vyenye afya ambapo havipo vyote vinatiwa makemikal. Matikiti yana chemical, maboga na chemical, lakini tujitibuni hivyo hivyo kusukuma siku. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuingie peponi na bwana Mtume Muhammadin sallam. Tumuombe Mwenyezi Mungu tuwe katika watu ahlul Qur'an. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe msamaha. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe afya na awasamehe wazee wetu na mashehe zetu waliokuwa mbele ya haki, na awape ushindi ndugu zetu wa Palestina, na ainusuru Sudani na Somalia na kila nchi ya Kiislamu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم ارضى عن أصحاب رسول الله، أمير المؤمنين، خليفة رسول الله، صاحب الفلغار، سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه، وأمير المؤمنين جامع القرآن ذي النورين سيدنا عثمان بن عفان رضي الله عنه، وأمير المؤمنين أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله وجهه. اللهم ارضى عن بقية العشرة مبشرة بالجنة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر اليهود المعاندين، ودمر اليهود المعاندين، ودمر اليهود المعاندين. اللهم شتت شملهم ومزق جماعهم وفرق جيوشهم. اللهم دكدك سندهم، اللهم دكدك سندهم، اللهم دكدك سندهم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في فلسطين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في فلسطين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في فلسطين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في غزة وجيروساليم وجنين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في غزة وجيروساليم وجنين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في غزة وجيروساليم وجنين وضفة الغربية. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في جزيرة العرب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في السودان. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في صوماليا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في زنجبار. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في شرق أفريقيا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك لطيف. اللهم لا تدع في وقتنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجت، ولا عيبا إلا سترت، ولا مريضا إلا شفيت، ولا دينا إلا قضيت، ولا ميتا إلا رحمت، ولا عسيرا إلا يسرت، ولا مظلوما إلا نصرت، ولا عازبا إلا زوجت، ولا جاهلا إلا علمت، ولا معسرا إلا يسرت، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا وأهل ودنا ود آبائنا وذوي الحقوق علينا، ومن أوصانا بالدعاء، ومن أحسن إلينا، ومن ظلمناه أو أسأنا إليه.
أو أحاطت به شفقة قلوبنا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم